Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Bodi ya Sukari na TRA, makampuni yasiyo na viwanda vya sukari, wote kwa pamoja walikula njama na kuisababishia serikali ya hasara ya trilioni 1.54. Na hata huo uongo wa kupika takwimu ulilenga kufanikisha njama hizo. Kwa maoni yangu, licha ya hasara iliyopatikana ya trilioni 1.54, hivi sasa sukari imerundikana kwenye viwanda vya ndani kwa kukosa soko, huku bei ya miwa ikipromoka kwa zaidi ya 70% kama ambavyo mkulima yule alivyosema Kilombero. Ni Tanzania pekee ambapo viongozi wa umma waliopewa dhamana kwa mujibu wa katiba wanaweza kukumbwa na kashfa kubwa kama hii na wakaendelea kubaki kwenye ofisi za umma. Ninajua ugumu wa vita ya kupambana na wizi, rushwa na ufisadi, na dhuluma dhidi ya mambo ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma jitihada ya kujiletea maendeleo katika nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Ni wito wangu kwa wananchi, tuunganishe nguvu bila kuoneana aibu wala muhali, kupambana na maadui hawa bila suluhu kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Nimefuatilia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambayo wananchi wengi wanashauri suala la kashfa ya sukari ya mwaka 2024 lifikishwe mahakamani, na wengine kuwa na mashaka kuwa azma ya kwenda mahakamani haitatimia. Naomba niwahakikishie ndugu zangu Watanzania wote kuwa kikombe hiki nitakinywea, na Mwenyezi Mungu hata niacha kama. Nimefuatilia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambapo wananchi wengi wanashauri swala la kashfa ya sukari ya mwaka 2024 ifikishwe mahakamani, na wengine kuwa na mashaka kuwa azma ya kwenda mahakamani haitatimia. Naomba niwahakishie ndugu zangu Watanzania wote kuwa kikombe hiki nitakinywea, na Mwenyezi Mungu hata niacha. Wakati wa mjadala wa kufukuzwa bungeni, niliwasikia baadhi ya wabunge wachache walisema Mpina laaniwe, wengine Mpina pimo ya akili, wengine Mpina amekuwa kubwa la maadui, wengine ashauriwe kujiuzuru bunge, wengine wakasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, wengine wakasema amekuwa akitusumbua sana huyu Mpina hapa bungeni, wengine amehongwa, wengine wakaenda mbali zaidi hata kuhoji kiapo changu cha heshima. Leo viongozi hao wataficha wapi sura zao, na pengine watajutia kauli zao hizo? Wapo pia baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wameingiwa na wasiwasi kuwa nitahama Chama cha Mapinduzi, mimi ni mwana CCM tena wa kuzaliwa, sio wa kuandikishwa, na ninachosimamia bungeni misingi imara iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi, ambayo ni kupiga vita kila aina ya dhuluma, upendeleo, ubaguzi, rushwa na ufisadi, na kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinasimamiwa kikamilifu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Na kumbuka pia mwaka 2012 nilipoikataa bajeti ya serikali, propaganda zikawa nyingi na za Mpina afukuzwe CCM. Mwenyekiti wa CCM wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikataa ushauri huo kwa kuwa hoja nilizokuwa nazisimamia ni za kweli na ni kwa mujibu wa ilani ya CCM. Nakumbuka pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa wakati huo, ambaye pia sasa ni makamu mwenyekiti wa CCM, mzee Abdulrahman Kinana, akiwa jimboni kwangu Kisesa katika kata na kijiji cha Masengera tarehe 20 Septemba 2013. Alitangaza kwa wananchi kuwa amenikabidhi rungu mimi Ruhaga Johnson Mpina, mbunge wa Kisesa, wa kushughulika na mawaziri mizigo nchini. Kauli ambayo hajawahi kuitengua wala kutangaza kuninyang'anya rungu hilo la kushughulika na mawaziri ambao hawatimizi wajibu wao kikamilifu. Nimhakikishie makamu mwenyekiti wa CCM Bara, mzee Kinana, kuwa kazi aliyonipa nitaendelea kuifanya kikamilifu bila kuchoka na bila kuogopa. Mwisho, niliahidi kwenda mahakamani. Naomba kutoa taarifa kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa nitakuwa nimeshafungua kesi zote zinazotakiwa mahakamani. Moja, kesi ya kwanza ni hiyo ya kupinga kufukuzwa bungeni na spika wa bunge vikao 15 mfululizo. Kesi ya pili ni waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed. Kesi ya pili ni kuhusu waziri wa kilimo
Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Bodi ya Sukari, Kamishna wa TRA, Kampuni la Italy East Africa Limited, Kampuni la Zenji General Merchandise Company Limited, Yesa Provision Store na kampuni ya Mohamed Enterprise Limited, ambapo wote kwa pamoja wanatuhumiwa kulisababishia taifa hili hasara ya trilioni 1.54 katika utoaji wa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi na katika utoaji wa misamaha ya kodi.